Hello guys, leo nitaonyesha jinsi gani unaweza ukapata draw game kwa asilimia kubwa. Kwa maana kuna mmoja anahitaji kujua unawezaje kupata strategy ya draw kwa asilimia kubwa. Sasa hii draw kwa asilimia kubwa ina taratibu zake ili uweze kuzitazama, na hizo taratibu ni lazima uzifuate step by step na uhakikishe zimekizi vigezo kwa asilimia 100, ndipo utabiri wake uje kufikia asilimia 95. Hapo nadhani utakuwa umenielewa vizuri kabisa. Kwanza kabisa, kama ni mgeni kwenye channel hii pendwa, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupokea notification pindi nikiposti video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Kama unavyoona hapa, mimi nina hii game ambayo nimeweza kuitabiri draw na odd yake ina 2/90. Nianze kwa kukueleza ya kwamba odd ambayo ina uwezekano wa kutoa draw kwa asilimia 90 ni ile odd ambayo iko 2/80, 2/90, 3/15 mpaka 3/40. Hiyo inakuwa ina uwezo wa kutoa sare kwa asilimia 90. Sawa, lakini hapa hatuendi kutazama odds, bali tunakwenda kutazama strategy inasema nini, kipi ukifuate, kipi usikifuate. Ukiona kuna hali hii ufanye maamuzi gani, ndipo itaweza kukuletea asilimia ya 90 kwa ajili ya kufanikiwa kwenye hiyo game ambayo wewe unaitabiri. Sawa, sasa acha nianze na step namba 1. Mimi nipo kwenye hizi game ambazo ni za leo, nita scroll mpaka nitakapokutana na kigezo ambacho namba 1. Sali kigezo namba 1 kama hii. Sawa, hiyo imekizi kigezo namba 1, maanake odd yake ni 2/80 na huku kuna 2/35, maanake inakaribia 40, na huku kuna 3/10. Sawa, hicho ni kigezo namba 1, lakini mimi sijaitumia hiyo game ambayo inacheza saa 10. Sijaitumia hiyo Messi Seguna, sijaitumia hiyo game. Mimi natafuta game ambayo nimeitumia na uangalie vigezo vyake imekizi kwa namna gani. Hii game ambayo inacheza saa 11 mimi ndio nimeichagua. Kitu cha kwanza, kwote kuna odd 2, kuna odd 2. Hicho ndio kitu cha kwanza. Hii ndio imekizi vigezo kwa kiwango cha asilimia 100 kwa step namba 1. Hapo nadhani utakuwa unanielewa, kwa maana odd zote ziko 2. Sawa, inamaanisha wa ugenini kidogo yupo kwenye ka quality fulani, ndio maana akapunguziwa hii odd, iko 2/50, na huyu nyumbani ana 2/80, tofauti ya point 30. Hapo utakuwa umenielewa vizuri sana. Na odd ya katikati ikiwa ni 2/90, maanake ni tayari ina kigezo cha kuweza kutokea draw kwa asilimia 90. Tunakwenda step namba 2, tunagusa timu husika. Ukishagusa timu husika, hapa juu kuna eneo linaitwa statistics. Hakikisha umekuwa umewasha. Kwa mfano hapa inakuaga hivi kwa wale ambao hawajaingia hilo eneo.
unagusa hapo, itafunguka kama hivi between timu hizi mbili na muda wa mchezo. Sawa? Alafu utakuja eneo linaloitwa head to head ambalo ni hili hapa. Ukishafika tu hapa itakuonyesha asilimia ya ushindi kwa kila timu na winning probability ya draw. Sawa? Ukiona ya nyumbani na ya ugenini zimekaribiana kama hapo unavyoona, asilimia 32 kwa asilimia 37, manake tofauti ya asilimia 5. Halafu draw ina asilimia 31 na wa nyumbani imepishana asilimia 1 tu. Maana yake nini? Maana yake hii game ina uwezo wa kutoka draw. Sijui unanielewa vizuri hapo? Hiyo ni namba 2. Namba 3, unakwenda katika eneo linaloitwa goals ambalo ni hili. Hicho ni kigezo namba 3. Kumbuka nimekuambia hakikisha vigezo vyote viko safi kwa asilimia 100. Cha 4, tunakwenda kutazama over 2.5 hapa. Hakikisha over 2.5 kuna odd kubwa 2 na something, 2 ya 10, 2 ya 20, 2 ya 40, 2 ya 50 mpaka odd 3 na kuendelea. Hakikisha hilo kwenye over na under. Halafu 5, tunakwenda kutazama sasa pa each team, uwezo wa kuscore kwa timu husika. Ndipo tunatazama hapa over and under pa each team, uwezo wa kuscore kwa timu husika kati ya timu mbili zinazokutana. Sawa? Kwa hapa tunaona hii ina asilimia ni 136. Hii ni 142. Nini maana yake? Hii game ina uwezo wa kutoka 1-1 au 1-1 au bila. Sawa? Hapo utakuwa umenielewa vizuri sana. Sasa kipi kingine cha kutazama hapa? Tunatoka namba 6 tunakwenda kutazama collect score, ambayo collect score tunaiona hapa imekaa kwenye 1-1, ambaye odi yake ni 4 ya 15. Ni odi nzuri sana kwa collect score 1-1. Hapo utakuwa umenielewa kwa umakini mno. Ukiona hivi vyote viko sawa, maana yake hiyo game wewe uko salama kwenda kutabiri draw. Manake hata ukitazama kwenye boss team hapa unaona inaonyesha kwamba uwezekano wa kutoa GG haupo. It is okay, sisi hatudili na collect score, bali kule tumejaribu kutazama uwezekano wa kuwa collect score. Kwa hiyo sisi tukitabiri draw, manake tuko eneo salama kabisa. Hapo utakuwa umenielewa vizuri mno. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi ningeomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.